Mpango wa kando. Mpango wa kando. Wewe mpango wa ndani unafanyaga nini? Wewe mguru kimuno wewe. Mpango wa kando na mpango wa ndani, nani yako na uwezo mkubwa? Yeah? Si mpango wa ndani? Maana wewe ndio uko na nguo zote, uko na kila kitu huko. Sasa utashindwaje na vita na mpango wa kando? Don't bring nonsense here. Mind your own business. Atuwezi pia shetani na vazi, watu hawataki kuomba, hawataki kuchunga. Huyu msichana anaongea na kiatu. Hata wamama msikilize sasa. Mwende muongee na viatu za mabwana zenyu. Unaongea na kiatu bwana yangu. Yes, sijaona hiyo.